ulizani sito kukamata eti. Sasa leo umeingia cha kike. Leo ndo nitakuonyesha kwa mimi ndo gwiji wa hichi kijiji. Unadhani utanitisha kwa maneno yako hayo? Mwanaume hatishi kwa maneno. Kama mwanaume onyesha vitendo. Hivi umepata wapi ujasiri wa kunijibu mimi kidhalau? Au unataka nipeleke maiti kwa babu yako? Maneno mengi hayavunji mfupa. Kama umezamilia amuolede. Sasa unaonekana una kiburi. Ngoja nikufundisha adabu. Kazi nzuri sana kijana wangu. Vipi ulijuaje kama nipo huku? Nilikutana cannibal mkuu. Kanielekeza kwamba upo huku. Okay sawa kijana wangu. Cha kufanya hakikisha itakataka unaipeleka kwenye chumba cha mateso. Maelekezo mengi tutakuja tuzungumze kambini. Sawa mkuu. Karibu. Asante babu. Babu shikamu. Marahaba ujambo. Shikamu za tangu jana. Mbona umechelewa sana? Ah babu si unajua tena. Baada ya kupika kule mama ni mkuta mgonjwa. Hapo isitoshe wale wadogo zangu wote walikuwa shule. Kwa hiyo mimi ndo nibaki pale kumwandalia dawa mama. Mama nikawa nimechelewa. Kama jinsi unavyojua mgonjwa mama ule. Vipi hali yake sasa? Hali yake lakini dogo afadhali. Haya. Sasa kaweke ndani haya. Kaweke ndani mle. Haya babu.
Ah, babu. Babu. Mm. Nakwambia ni mambo mengi yani. Babu ndio hivyo. Lakini babu. Mm. Mimi nimeona kuna begi mle ndani, tuna ugeni. Kuna kijana amekuja jana, ndugu yako, binamu yako alikuja jana. Ah. Mm. Amekuja jana. Amekuja jana eh. Lakini vipi? Mbona simuone au alipofika jana hiyo hiyo? Kuna sehemu kule huaga nafanyia mazoezi walipokuwa bado yuko huku. Sasa ndio akaenda hivi sasa. Babu, kwa hiyo nataka niambie, tokea jana alipofika akapitiliza mazoezini. Ndio mpaka sasa sijamuona, na mpaka na mimi nina wasiwasi. Na nilimkanya nikamwambia usiwafuate wale, lakini sasa Kwa ina maana inaonekana sijui sasa, labda wale jamaa kule wamemteka, sijui, labda mpaka tutumie simu. Sijui yuko sehemu gani. Jamaa gani hao? Wapo jamaa wale, tunamfahamu wa kina Kateme. Kumbe kina Kateme tena? Wale wababi wa mtaani hao. Hapo hapo. Lakini nilimuonya nikamwambia usiwafuate wale. Alipokuwa ametoka kule akaja kaniadhisia, kwa pili tumefanya hivi na wale jamaa sasa na nini na nini, na nina wasiwasi. Sasa babu, hapo hapo tunafanyaje sasa babu? Maana hao watu sio watu wazuri kabisa. Tumtafute kwenye simu. Tumuulize kwenye simu uko wapi. Na mpaka sasa hata mimi yani. Mbona tena kazi babu? Ndio hivyo sasa. Kazi nzuri sana leo ifanye kijana wa Ngobo. Sasa cha kufanya huyu kijana tukao tumhoji mpaka tujue anashirikiana na kina nani. Sawa bosi. Inaonekana bado hajazinduka. Hebu fuata maji. Sawa mkuu. Nilikwambia uwezi ukashindana na mimi. Sasa leo nataka kuniambia unashirikiana na kina nani? La sivyo na ku Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
hebu mshukulikie huyu. Sasa naomba niambie, unashirikiana kina nani? Usiponiambia na kuua. Unashirikiana kina nani? Naomba kisu. Niambie, unashirikiana kina nani? Na kuua. Moja. Mbili. Sema. Tatu. Wapi? Mda huu. Haya, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Mwesikia kanibo? Naomba mlinde huyu. Nakuja sasa hivi. Ndani ya masaa mawili nitakuwa nimerudi. Sawa mkuu. Hakikisha atoki hapa. Nimkute kama alivyo. Sawa mkuu. Mimi naenda.